shughuli zetu hazichafui kabisa mazingira, na hata product ya mwisho inayotoka ambayo ni gari, utaona namna ambavyo ni zero kabisa. Yani bidhaa yetu ikiingia barabarani ina tofauti kubwa sana na bidhaa ambazo na magari ambayo yanatumia mafuta, kwa sababu gari ya petroli au diesel ikitembea kilomita moja inazalisha kilo 21 za carbon dioxide. Hata gari ya gesi, ambapo watu wanasema kidogo gesi ni nafuu, lakini na gesi pia na yenyewe ikitembea kilo umbali wa kilomita moja inazalisha kilo 15 za carbon dioxide. Lakini gari ya kwetu sisi ya umeme ambayo ni una charge ni gari ambayo ni zero. Hakuna kabisa uchafuzi wa mazingira. Sasa Afrika imebarikiwa kuwa na kiwango kikubwa sana ama kipindi kirefu sana cha jua. Kwa hiyo naiangalia teknolojia ya solar power ya nguvu ya matumizi ya nguvu nishati ya nguvu ya jua, ambayo sisi tumebarikiwa kuwa na jua la kipindi kirefu. Ni hiki ni chanzo kikubwa sana cha nishati ya umeme. Na sisi pamoja na kwamba tumeanza tunatumia battery ambazo zina rechargeable batteries ambazo tunazitumia ili kwa kuchaji kwenye umeme na kufanya kuendesha gari labda na mitambo mingine, lakini tayari tumeshaanza kuwatumia wataalamu, japo sijawachukua rasmi, lakini nimeshaanza kufikiria kukusanya wataalamu waanze kufanya tafiti, na ni tafiti nyepesi kwa sababu tayari vumbuzi zimeshafanywa. Nataka tuanze kufikiria, muda si mrefu tutaanza kutumia kuweka panel kwenye kipaa cha gari yetu pale juu. Tunataka tu wataalamu watumie hizi betri ambazo tunazitumia, betri za lithium ama lead acid, waweze kuconnect kiasi kwamba wakati betri hii ikiwa inatumika kusukuma mota ili gari iende, tunataka tuone ni kwa namna gani tunaweza tukafanya hii panel ya solar iweze kutuletea nishati kwenye betri kiasi kwamba ifike wakati tusiwe na haja ya kutumia tena umeme kurecharge hizi betri. Kwa hiyo utaona namna ambavyo kutumia teknolojia ya kuvuna miale ya jua tunaweza kabisa tukamudu kutengeneza kutumia magari yetu yakatumia umeme ambao unajirudia kila baada ya muda. Kwa maoni yangu, kwa wabunifu wengine ambao wanatengeneza vitu mbalimbali, najua hapa kuna swala moja kubwa sana la maarifa, kupata taarifa ili waweze kujua athari ya vitu ambavyo wanavifanya kwenye eneo zima la mazingira. Kwa hiyo kwanza tuna kazi kubwa sana ya kuwafanya watu wapate taarifa na maarifa ili waweze kuwa kwenye kujua, kwa sababu asiyejua anaweza akafanya vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikaanza kwanza vikamletea hatari yeye mwenyewe. Sasa ukiangalia sehemu kubwa sana ya Afrika, watu ambao wamejikita kwenye eneo la ubunifu linaonekana ni kama vile ni eneo ambalo linakimbiliwa na watu wengi ambao kama vile tunaonekana kama tumekwama sehemu nyingine, kwa hiyo tunaingia katika eneo hili. Kwa hiyo kuna vijana ambao pengine wengine hawakupita katika hatua zozote za kielimu. Hawa ni watu ambao upande huu wa dunia ambao unatoa maarifa wengi hawaufuatilii. Kwa hiyo kuna kazi moja kubwa sana ya bodi mbalimbali wakiwemo UN kupitia mashirika yake mbalimbali kuhakikisha kwamba tunasaidiana kwanza kufikisha maarifa na taarifa kuhusu nini ni nini, kwa sababu si kila mtu anajua kwamba plastiki ni kitu kibaya. Si kila mtu anajua kwamba mafuta petrol ama diesel ina aina fulani ya vitu ambavyo vinatoka ambavyo mwisho wa siku ni sumu. Kwa hiyo tuna kazi moja kubwa kwanza ya kutoa elimu kwa Waafrika ili waweze kujua. Wakishajua sasa ndio itakuwa ni rahisi sana kwao kuweza kuchagua vizuri linapokuja swala la matumizi ya vitu mbalimbali. Yaani
Na ndio maana kuna wakati sisi hapa Tanzania tulijitahidi sana, ikapigwa marufuku mifuko ya plastiki, lakini kwanza ilianza elimu, ilianza taarifa na maarifa ya kwa nini tunapiga marufuku hiki kitu.